sana. Luka 9 tutasoma Luka 19 samahani. Mungu mmoja anisomee. Wasomaji wangu wasomee habari ya mtu mmoja hapa na habari za watu wawili Zakayo pamoja na Yesu. Mungu anisaidie sana. Haleluya. Mungu mmoja anisomee. Nasema naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo. Mmoja katika watu wa ushuru. Naye ni tajiri. Huyo anakuwa akitafuta kumwona Yesu. Ni mtu wa namna gani? Hakuweza kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mkupi wa pili. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu, apate kumwona, kwa kuwa alikuja kuipitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu akamwambia, Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka kushuka, akamkaribisha kwa furaha. Sawa kabisa. Hata watu walipoona wakamulika wote wakisema, ameingia kukaa mtu kwenye damu. Zakayo akasimama, akamwambia Bwana, tazama, Bwana, mwisho ya maneno na watu maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu cha riba, namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kwamba habari hizi unazifahamu, umesoma kwa mara, lakini napenda habari hizi, maneno haya machache yawe kama ufunguo mbele ya moyo wako. Haleluya. Huyo mtu Biblia inasema kwamba alikuwa ni mfanyakazi wa kutoza ushuru, ofisi ya mapato. Bwana atusaidie. Bila shaka Zakayo alisikia habari za Yesu akiwa mbali huko, habari zake, na tuliposoma hapo inaonekana kwamba alikuwa na hamu sana kumwona Yesu ni mtu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka kumwona, kumfahamu. Moyo wake ulikuwa na hamu na nia ya kumwona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nimesema kwamba bahati nzuri alisikia kwamba atapita kwenye njia hiyo. Yesu asifiwe. Atapitia njia hiyo na kama na hamu sana kumwona Yesu. Lakini bahati mbaya hali yake ni mfupi wa kimo, fupi kabisa. Basi akafanya mpango, akaona kwamba kwa sababu mimi ni mfupi, Biblia inasema kwamba pale kwenye njia hiyo ulikuwa na kundu akapanda juu ili uweze kumwona Yesu. Haleluya. Yesu asifiwe. Lakini kabla ya hayo Yesu alimwona kwa mbali. Alimwona kwa mbali, maana Mungu anajua hamu ya moyo wa Zakayo. Kwa sababu ya imani ya watu wakaona mzuri nipate mpango upande juu ya mkungu. Na akapanda. Wakati Yesu anapita akafika pale juu ya mkungu, akamwambia Yesu, akamwambia Zakayo, shuka upesi njoo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akawa mgeni ambaye hakutarajia, lakini kwa sababu moyo wake, nia yake, hamu yake ilikuwa kuona Yesu ni mtu wa Mungu. Kumkaribisha jirani wake kwa mpango. Kama leo utakaribisha mheshimiwa mkubwa nyumbani wako na ukaanza kupangaika sana. Ndio maana huandaa chochote kwa kueleza kule pale kuandaa chochote mazingira kuyatengeneza, lakini ghafla kaondoka kwa mgeni mwingine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kusema ni kwamba wiki hii
njia moja, kuona Yesu akubariki. Haleluya. Akufanyie jambo uko tayari kufanya. Haleluya. Kupitia njia hiyo unapata kupata nyumba ya Mungu. Haleluya. Na kupitia sanina hii kukutana na Yesu. Haleluya. Tusimame. Itakana kuomba Mungu, wewe kunyamaza ili tuanze. Lakini neno la msingi ni kwamba kupitia sanina hii kutana na Yesu. Haleluya. Kutana naye. Akubadilishe kukuona wewe Yesu ni mtu wa namna gani kupitia njia hii ya neno lako Bwana. Bariki watumishi wako walioko hapa na walioko huko wanapokuletea kule ndani ya roho yako. Bariki semina hii ambayo tunaanza sasa. Kwa jina la Yesu Kristo tunamsihi Bwana, bariki kila mmoja wetu aliyefika hapa, maana wewe ulituona tangia mbali tunapotoka katika mikoa yetu mbalimbali, tunapotoka huko unatuona. Kwa kupitia njia hii Bwana tunahitaji kubariki sana. Tunashukuru katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo siku ya leo tunaanza na neno ambalo linasema kwamba kumfahamu adui ndio kusaidia sana. Kumfahamu nani? Adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Biblia inasema kwamba sisi tuko katika vita ya mapambano katika ulimwengu wa roho. Wewe lazima kumfahamu adui. Mungu akusaidie sana. Au maadui. Bwana Yesu asifiwe. Hapa nimeandaa maadui kama wale hivi. Sijui kama tunawazungumzia wale kwa mara moja au kwa siku hizi chache, lakini nimeandika hapa adui wa kwanza wa maisha yetu ya kiroho hata ya mwili pia ni Shetani. Andika, adui wa kwanza ni Shetani. Adui wa pili mwili kama roho. Mungu atusaidie sana. Adui wa pili mwili. Adui wa tatu mtu. Maana tunasema adui wa mtu ni watu wa nyumbani mwake. Adui wa nne mauti. Ni adui. Akiingia nyumbani kwenu, kwenye ukoo wako, tunakuwa na hofu, tunapiga kelele, tunalia. Amewanyang'anya ndugu zetu, mama zetu, shangazi zetu, wengine wamebaki kuwa yatima. Adui anamchukua. Wewe unapenda kuongea mambo haya machache ambayo nimejaribu kuandaa hayo, lakini acha sasa hivi tuone adui Shetani. Mungu atusaidie sana. Mmoja asoma katika Luka mlango wa 8 mstari wa 1 hadi wa 15. Tunaanza kusoma. Tukumwacha asome, samahani. Tukumwacha asome Luka mlango wa 8 mstari wa 4 hadi 15. Asante. Nyingine zilianguka karibu na nchi, zikanyang'anywa na ndege wa angani wakazila. Nyingine zikaanguka kwenye mwamba, zilipoanza kumea zikakauka kwa kukosa rutuba. Nyingine zikaanguka kati ya miiba, na miiba ikamea pamoja nazo zikanisonga. Nyingine zikaanguka kwenye udongo mzuri, zikamea, zikazaa moja kwa moja. Alipokuwa akinena nayo, alipata sauti akisema, mwenye masikio na
mwenye masikio ya kusikia na asikie. Wanafunzi wale wakamuuliza, maana yake nini mkono huo? Akasema, mimi nimepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mfano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Na huo mkono maana yake ni hii: mbegu ni neno la Mungu. Mbegu ni neno la Mungu. Wale wa karibu na njia ndio wasikiao, kisha yule ibilisi akaliondoa hilo neno moyoni mwao, wasije wakamini na kuokoka. Na wale penye mwamba ndio wale ambao wasikiapo kulipokea lile neno kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kunyanyuliwa kujitia. Na zilizoanguka kwenye miiba ni wale waliosikia, na katika kuendelea kwao usongo na shughuli na mali na anasa za maisha haya wasibishe lolote. Na vile penye kwenye udongo mzuri ndio wale ambao kwa uovu na wema waliolala kumsikia neno na kulishika, kisha huzaa matunda kwa kuvumilia. Mungu asifiwe. Nataka kusema hivi, adui wa kwanza ni Shetani. Mungu atusaidie sana. Kule nyuma nilipompokea Yesu, neno hili nilikuwa nasoma ninaelewa, sikulifunguliwa vizuri. Mungu atusaidie sana. Lakini baada ya kuendelea nikaja kufahamu, maana mimi ni maneno haya niliyaweka kwa wale ambao hawajaokoka. Maana anasema ile mpanzi ni mtu ambaye anahubiri neno popote pale. Ndio maana ukisoma hivi unaelewa ni kama anapanda bila mpango, bila kuandaa mahali pa kupanda mbegu. Yeye anapanda tu kwenye nyumba haya, kwenye mahali pa ukame pagumu, sawa, karibu na njia, mwaga mbegu, kwenye udongo mgumu, mwaga mbegu. Huyo ni mhubiri, si ndio jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Wahubiri tukisema maneno haya yanawahusu wale watu ambao hawajaokoka. Haleluya. Nataka kusema hivi, Biblia inasema kwamba mbegu ni neno la Mungu. Haleluya. Linahubiriwa popote pale kwa kila mtu kwenye mioyo wake. Mungu atusaidie sana. Hata kama umeokoka, mbegu bado, neno la Mungu bado linahubiriwa kwako. Mungu atusaidie. Inahubiriwa, ni chakula, ni uzima. Haleluya. Sasa nikagundua kumbe hizi mbegu ni neno la Mungu linahubiriwa kwetu, kwa wale ambao hawajaokoka, hata sisi ambao tumeokoka. Sawa ndugu zangu? Lakini linapohubiriwa anakuja adui Shetani kuliondoa kwenye moyo. Mungu anisaidie sana. Ninakumbuka wakati nilipompokea Yesu miaka ya nyuma iliyopita, ijapokuwa naona sio miaka mingi sana, wengine wakaona miaka mingine, pengine wengine walikuwa hawajazaliwa mwaka wa 72. Mungu atusaidie sana. Nikiwa kijana kabisa bichi, nikampokea Yesu. Haleluya. Lakini niliokoka pamoja na watu wengine. Lakini tukaendelea na Yesu mwisho, ndio nilielewa kwamba pale Shetani anaondoa. Tunafundishwa sana tu kwenye semina, mikutano mbalimbali kanisani, lakini utakuta kwamba wale tulioanza nao mpaka leo hii
mtu yuko hivyo, hajui hubiri, hajui sema neno la Mungu, hajui kutoa ushuhuda wa maana sana. Kwa sababu gani? Yale maneno hiyo mbegu iliyopandwa kwake inaondolewa na Shetani. Biblia inasema kwamba waliopanda kwenye miiba, ina maana kwamba yale maneno unayoyapokea yanasomwa kwenye moyo na shughuli. Mungu amsaidie sana. Yanasomwa na shughuli nyingi za kidunia. Kwa hiyo kama unahubiriwa maneno ya Mungu unashindwa jinsi ya kufanya, huna nafasi. Siku hizi wanasema tuko Kristo. Yaani ina maana kwamba una shughuli nyingine. Ile ambayo ni wajibu wako na sio mpango. Ndio maana nakuta wandugu wengi maisha yao ya kiroho wako pale pale. Haleluya! Maisha yao yako pale pale. Wameshindwa kwenda mbele wala nini. Uko pale pale. Kama ni mti hautoi matunda, uko pale pale. Wengi tu. Kama ni mchungaji na kanisa lake, unakuta kanisa limefungwa, hawasogei. Ina maana kwamba hili kanisa linapohubiriwa wakisikia neno la Mungu, Shetani anazipana, wanapanda na wako Kristo, wako na shughuli mbalimbali za kidunia kama sio mbaya, lakini wamepandwa kiasi kwamba ile mbegu iliyota haikui. Mungu atusaidie. Tuangalie hizi zinasemaje kuhusu Mungu wa kwanza Shetani. Mathayo 13 mstari wa kwanza. Mathayo 13 tuko nasomea mstari wa kwanza. Tuendelee. Siku ile Yesu akatoka nyumbani, akaketi kando ya bahari, wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni, akaketi na ule mkutano wote. Wakasimama pwani, wakamwambia mambo mengi kwa mfano, akisema, tazama, mpanda alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa kupanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wanazila. Nyingine zikaanguka penye miamba, pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina. Na jua liliposhuka ziliungua, na kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa 100, 60, 30. Mwenye masikio na asikie. Wakati wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mfano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni, bali wao hawakujaliwa. Kwa maana yeye mwenye kitu atapewa, naye atazidishiwa tena. Lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Mungu atusaidie. Anayepanda mbegu, neno la Mungu linapandwa kwenye moyo. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio maana tunaokoka, kwa sababu tulipokea neno la Mungu moyoni mwako, likakufanya kuwa mpya, ukatoa maamuzi. Haleluya. Ukatoa maamuzi. Nakumbuka wakati nahubiriwa Injili na ndugu zangu, nilihubiriwa Injili, nikaanza kuhubiri moyoni, na huko mwenyewe pia Shetani ananong'oneza. Ninaambiwa, je, utaishije? Utaishije wewe mtu maskini namna hii? Utaishije wewe unayezungukwa na wachawi? Utaishije wewe maisha yako ya Mungu ya Kikristo? Njia hii ni ngumu, lakini neno la Mungu linasema kwamba Yesu yupo atakubariki.
kati ya maneno ya Mungu na maneno ya shetani yanagombana. Haleluya. Mungu ananiambia unataka Saulo. Maana nina kazi kwa wewe hata Saulo mkono Yesu. Maana ulikuwa na timu mbili zinagombana moyoni. Mnaangalia katika roho. Timu ya kwanza inaacha na hili. Utakuwa na maisha magumu. Utaloa haraka. Afadhali ukiwa mpagani utapata kupiga warudi mahali fulani ya waganga. Utafunga hirizi utaishi maisha marefu. Lakini timu nyingine inasema kwa Yesu yupo. Yeye ndiye mchungaji. Hata unaona na mpira. Haleluya. Wanaiyetenge wangani hawapani. Wala hawapuni na yule Mungu. Anawapunga na wao hawapunga. Haleluya. Baadaye kumtumia shangazi yangu. Maana nimesema adui. Sikupenda. Akamtumia shangazi akapiga kwa mkono. Akaambia achana na huyu mtu. Unajua shangazi simama. Nilidala kwa baba. Sio? Akamwambia mtoto wako wakati ule achana na huyu mtoto wa tatu mache. Nenda kwenu. Ukienda kwenu hii dini akaachana naye. Kumbe hajui kilicho nacho moyoni. Mungu amsaidie sana. Lakini hajui shangazi hapa anaongea anasema hivi, ni kwenda kuache ili waachane na dini hii. Nikamwambia mama, huo ndio uamuzi wangu. Mimi sikukataza kwenda kumwamini mimi sikuzungumza na kupenda Mungu. Mungu amsaidie. Anajua watu wote ndani. Mungu amsaidie. Mwisho ile kesi maisha. Siku moja mama akamwambia kwamba tena siku ile anaokoka mbele ilikuwa haukumbuka. Mungu amsaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo nilichukua uamuzi. Moyo wangu ukasema kwamba kama nikufa nife. Nikaanza kuhesabu. Baba kando yeye mzaa hayupo. Mdogo wake hayupo. Shangazi mwingine wanakwenda. Baba wengine wanakwenda. Kama ni msaada wa utabibu wa Bwana wangetakuja nao wangekuwa mpaka leo. Lakini hapa nikampokea Yesu jamani. Haleluya. Siku hiyo ilikuwa siku ya ajabu. Siku ya maamuzi. Siku ya kupata shangwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anapenda kuondoa lile lililopandwa hata ndani ya kanisa hili. Kuna washirika wangapi mpaka leo wako pale, maisha yao hayajabadilika yako pale. Ingawa wanashukuru Mungu wanafanya nini, lakini hawana mabadiliko kwa sababu mbegu zilizopandwa neno linalohubiriwa shetani analiondoa. Haleluya. Bwana atusaidie. Ile makofi kwa Bwana analeta neno lake. Bwana asifiwe. Ukitaka kubadilisha maisha yako, pokea neno la Mungu. Pokea neno. Nenda ile papo. Haleluya. Bwana asifiwe. Wewe unatembea na Mungu, lazima maisha yako kwa dini, kwa kiroho na ndani, wewe unatembea na Mungu. Haleluya. Wewe unajua wewe unapenda neno la Mungu, wewe maisha yako yako juu. Amen. Yes,
Yesu asifiwe. Amen. Mshike mkono wa Mungu yako lazima niongee na mabadiliko. Mwambie tena. Mwambie. Haleluya. Mungu badilisha ile mbegu itakayopandwa na watumishi wa Mungu hapa. Bwana asifiwe. Lazima tupokee mabadiliko. Bwana asifiwe. Tutapokea uponyaji, tutapokea nguvu ya Mungu, tutajazwa Roho Mtakatifu. Kwenda kwaje ba? Umeamisha. Mungu atusaidie sana. Kwa lazima tutapokea vitu vya ajabu katika mkutano huu. Mimi nina imani ya 100%. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tutapokea nguvu kwa njia hii. Bona Zakayo wakati anaambiwa, anatangaziwa kwamba kuna msafara wa Yesu yule wa Nazareti anapita hapa. Yule mtu ambaye unasikia habari zake mbali kwamba anaponya wagonjwa, anafufua wafu, anaponya vipofu, aliponya wale wenye ukoma, anapita hapa. Lakini nia yake na hamu akaona kwamba lazima na mimi nikamsubiri kwenye njia hiyo. Haleluya. Akaona kweli umri wangu huu au hali yangu iliyo hapa ni fupi, lazima nipande juu ya mkuyu. Haleluya. Najua tutakuwa wengi, lakini kila mmoja anapokea alichoandaa moyo wake. Sio jamani? Wao sijali kwamba umati wa watu wengi hapa wenye kupiga kelele na nini. Hebu jitegemee katika moyo wako. Haleluya. Tegemea kumuona Yesu Bwana. Haleluya. Sije nikatoka Singida hivi bila kuona nguvu ya Mungu, kutoka Kagera, kutoka wapi. Tunategemea kumuona Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Atapitia hapa. Anapitia hapa. Mwambie ndugu yako Yesu atapitia hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nisikie. Najua Shetani naweza kusema kwamba hana akili kabisa. Wewe kama una adui, si unamtakia mabaya? Si ndio jamani? Adui mara kwa mara hawatakiani mema. Mungu atusaidie sana. Amen. Lakini kwa sababu Shetani hana akili akafanya hivi. Maana alimlinda Yesu tangu tumboni, si ndivyo? Yule bwana yule Yusufu akasema namwacha kwa siri huyu mwanamke huyu. Sawa jamani? Kwa hiyo ilianza huko, nitamwacha kwa siri alafu mimi niende zangu. Lakini malaika akafika akamwambia usimwache. Mimba ile ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Amina. Katika Mathayo 13:24. Mathayo 13:24. Pokea neno hilo kwamba Mungu anampa wewe. Anajibu mahitaji yako. Soma Mathayo 13:24. Watolea mfano mwingine. Mfano wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, ndege adui yake akapanda magugu. Katikati ya ngano. Akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea. Na kuzaa. Yakaonekana na magugu. Wachuma wa Mungu wakaenda pamoja. Walipata kutabia wale watumishi wakamwambia yule tajiri, "Unamsema Mungu. Bwana, panda mbegu njema katika konde lako. Hatukupanda mbegu njema kwenye shamba lako. Nimepata wapi kasi magugu?" Akapigana wapi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Adui ndiye aliyepanga mambo hayo. Wachuma wakamwambia,
Akasema la, sije mkakusanya magugu. Msije mkakusanya magugu. Usichukue ngano pamoja nayo. Niacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, kusanyeni kwanza magugu, kayakunde matita matita, kayachoke. Basi ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Unajua wachungaji wenzangu watumishi wa Mungu, nimewahi kukaa na baadhi ya wachungaji na ishi nao wengine na kukutana nao. Mfano huu unaoweza kunao ama kama unaona vibaya wewe ni kopi. Mungu msaidie sana. Biblia inasema kwamba bwana mmoja alikuwa shamba akatuma watumishi kwenye ile shamba wakapanda dawa wakapanda vizuri kama msa na alipoonea anasema usiku na ulikuwa umelala adui akadadi shetani sio jamaa akapanda magugu kachanganya na ndio Mungu msaidie sana. Walipokuwa mkao washangaa yamekuwa kwa mtandao wanataka wakati wa kuuza kwenye shamba wakawaambia hivi adui ndiye anayefanya sio tunazungumza sana kwa maana ndiye anayefanya basi wakaona wale chetu ndio angasema jamaa chukua dawa sisi kwa jamaa zile sisi zinazoonekana ndio wanawaambia kama chukua zile dawa kwenye duka unayapiga yale dawa ile hapo sasa sio jamaa wakati wanatumia wale kusio Mungu abariki. Kuna dawa au sio mavuno ngapi au mavuno kwa shamba na yule msema kwa sisi wazee kwa kuweza upamoja na cha kutoa ipata hiyo dawa kupiga inamsaidia sana dawa kupiga na sisi tunasema kwamba amewaambia hiyo dawa lakini msimu wa Mungu ameacha utakuta kuna mmoja hapa unajua wao wanasema watu wanafanya kazi kanisani anasema waacheni tu Mungu ndiye anafanya itakuwa hapo Mungu msaidie usiseme Biblia kwa mambo pale na nyingine Biblia inasema dongo inaambukiza unafunga ukimwacha kwenye damu ya mzee bila kumsaidia atachafusha kanisa zima. Mtu mwenye kelele, mtu mchonezi, msemaji chuchu, mtoe. Biblia inasema huyo hata mlezi mzizi. Yule anapenda kupanda, wanakuja nao paka kwenye leo utaendelea. Salamu. Utajua mama yake. Labda kuchukia sana. Lazima tuseme kweli. Mungu msaidie. Mungu msaidie, nimesema msaidie mwisho. Tafadhali na kuomba msaidie sana. Lakini akitaka kumbe kutenda lazima mtaona itakuwa kasoro. Sio hata kama hamna kasoro na kidogo ni shoka nalipaswa ili aweke mtu kwa sababu afanye sehemu sio jamani mafundi wewe unazungumzia itakuwa ni nzuri sana ile utahamu nyumba lazima nikape kama una mwiko unajua chini unaweza kunywa maji na ndoka ndio wakati wa kujenga kanisa. Haleluya.
Nimesema Mungu hiyo. Mungu anisaidie. Lakini shida ni moja kwa wale wapandi. Biblia inasema kwamba walipolala adui akapanda magugu. Watu wa Mungu wanaosinzia kiroho, shetani anapanda tabia fulani, anapanda mwenendo fulani usiofaa shambani mwa Mungu. Magugu, tabia zinainuka baya. Mungu anisaidie. Lazima niseme ndugu zangu, tabia zinainuka baya. Wewe kama mtumishi wa Mungu unasema utakuwa wazuri. Mungu anajua magugu hayakosekani kwenye ngano. Unaongea ni mbaya, Mungu anisaidie. Piga dawa ya neno la Mungu. Haleluya. Piga dawa. Haleluya. Saidia karibia kemea. Huwa na msimamo kama mtumishi wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu analenga kwa kusudi. Mungu anakusudia ile kitu ulionayo unisaidie. Niende nyumbani kwa Bwana nikiwa hai nikiwa safi. Haleluya. Usitumie mfano wa magugu. Shetani anapanda. Wewe unakuja tu. Shetani anapanda. Kwenye yenu, kwenye kitabu cha maombi, kwenye nini shetani anapanda. Siku ngapi mnakaa kwenye kikao cha Mungu? Jamani, kwa nini kutokea? Sio hivyo jamani. Ni mambo katika wakina mama au vijana au wachungaji, unaanza kuona kuna nguvu. Ni msimamo. Wewe unashirikiana. Haleluya. Kuona nguvu kwa upendo, kumrejesha kwa utaratibu. Na msaidia nini na nini? Kama neno la Mungu linasema, baadaye mnakuwa mwekipi. Mungu msaidia. Tusome katika kuna maneno fulani katika Mathayo 15. Kuna maneno hapo. Tutaendelea. Muda wangu pekee unaendelea kisha. Lakini tusome maneno haya ili tuendelee na mwisho kwenye kipindi. Sasa ni saa 5:10 kama saa yangu iko sahihi. Tusome Mathayo 15. Mstari wa kwanza. Tunasoma habari ndefu ndogo ili tuelewe. Tunasoma habari ndefu ndogo ili tuelewe. Tuone hapa. Tunapoanza kusoma sasa. Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu, Watu wa dini hao walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako wanaharibu mapokeo ya wazee? Mbona wanafunzi wako wanaharibu mapokeo ya wazee? Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Tatizo hawanawi mikono wanapo chakula. Akajibu akawaambia, mbona ninyi mneni kuiharibu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Kwa kuwa Mungu alisema, heshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa nayo. Bali ninyi msema, atakayemwambia babaye au mamaye chochote kikupasacho kusaidiwa na mimi ni wako, basi asimheshimu babaye na mama yake, mtalitambua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu. Enyi wanafiki, vema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
akawaita makutano akawaambia, sikilizeni mfahamu. Sikilizeni leo mfahamu. Sicho kiingiacho kinywani. Sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Lazima ibadilishe. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Lakini Yesu akasema kwamba kila upande asile upande wala lazima nifanye ndani ya saa kwamba unashika. Haleluya. Wewe unataka kumepangwa na desturi ya dunia na mila ya duniani. Kuna vitu vimepangwa, vimesonga ndani, vimesonga neno la Mungu. Kuna vitu vimepanda moyo wako, maana Biblia inasema moyo wako kuna nyakati tena. Mali iko moyoni, Mungu alikuwa moyoni. Mali ya Mungu imepanda moyoni, na mali zimepanda taratibu za Mungu, lakini inasema asipande, asipanda baba, lazima nielewe. Haleluya. Lazima nielewe kizuri. Nimepanda, nimepandwa. Nimepandwa. Nimepandwa msipani. Haleluya. Lazima nielewe. Bwana asifiwe. Usimame. Haleluya. Haleluya. Lazima tumwite Yesu ambaye mapando yote ule mpango wa Mungu kustawisha maisha yetu yaweze kustawi. Mwite Yesu. Mwite Yesu. Kama ile Zakayo alimtaka Yesu akasimama kando ya njia kwa ajili ya kula pale, maana ndipo Yesu anapita hapa. Na Yesu yuko kwenye neno lake, lazima umwite. Na Yesu ameamua kuongea kwenye moyo wako. Yesu ameamua kukubariki. Yesu ameamua kukaa na wewe na kuongea na kukubariki. Haleluya. Haleluya. Basi naomba kumshukuru Mungu kwa mahali hapa kwenu. Imani mpango huko mkiji. Amina. Umeshukuru kwa kuitia. Unapokea. Unapata mabadiliko. Utaenda nyumbani si kama ulivyotoka. Kaja na kitu kipya ndani ya moyo wako. Jiachie. Achia moyo wako. Kubaliana na yale maneno yanayokuja hapa mbele huu. Kubaliana. Usisonge na watu wa watu. Usipate hofu. Usisonge na watu ya dini yako. Bwana dini yetu ni Bwana dini yetu ndio kama ibada kwa namna hii. Bwana dini yetu kuna mwanamke achana na hiyo. Haleluya. Ona maneno ya Mungu, Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kufanya hivyo kwa Mungu kwa maisha kingine. Baba mtakatifu,
mkutano wetu, bariki semina yetu, bariki watu wako waliokuja na wengine walioujana. Bwana unampango vizuri. Yesu asante Bwana. Neema yako nayo tunaruhusu mtumishi tukae kwenye chemichemi ya roho. Tubariki na wewe wenye mahitaji mbalimbali, wenye makusha na moyo wa kushe. Naomba neema yako ipite kuwabariki Bwana. Kama kuna wagonjwa uwaponye, kama kuna mapungufu, kama kuna njaa na kiu, tunahitaji kunywa, tunahitaji kula, tunahitaji kubadilisha maisha yetu ya leo. Tubadilike na wewe, utubadilishe Bwana. Neema yako inapitia watu hawa, utusaidie tushinde katika jina la Yesu. Zile ngano zinaondolewa, yale ngano yaliyokuwa makaburi, yale magumu ya mawe, ngano zilizo sawa, zikuwa na mimea ili kufunga misuli. Magumu yaondolewe, yaondolewe, tabia ngumu yaondolewe, kila mapando yaondolewe katika jina la Yesu. Kila pando asilopanda wala yaondolewe, yawatupe, yawachome moto, yawatupe katika jina la Yesu. Kila pando asilopanda wala litakulewe. Wewe mwema tunakushukuru Bwana. Asante. Wewe kushukuru Bwana. Kwa neema hii. Baba, jina la Yesu.